Assalamu alaikum and hello everyone, welcome and karibuni Tajiri's Kitchen. Mapishi yetu ya leo ni ya mbaazi za nazi tamu sana. Bila kusahau kusubscribe, like and comment. Unachohitaji ni mbaazi. Chukua mbaazi zako, dondoa vizuri na uzioshe, kisha uzoloweke at least masaa 2. Baada ya hapo chemsha mbaazi zako hadi ziive kabisa na uzimwage maji. Alafu uzigawanye mara 2 kama hivi. Weka kitunguu maji ulichokatakata, weka kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi, uweke dania, uweke manjano, uweke iliki nusu kijiko na uweke chumvi kiasi chako. Baada ya hapo chukua mbaazi zingine ulizozigawanya na uweke juu yake kama hivi, alafu utaweka tui la nazi. Kufanya hivi inakusaidia hizi viungo viwe katikati ndio viweze kuiva kwa urahisi. Baada ya hapo sasa unaweka tui lako kama hivi, na usiweke tui lingi sana sababu hizi mbaazi zishaiva. Tunataka tu hizo viungo viweze kuiva na kidogo mbaazi pia ziendelee kuiva zaidi. Baada ya hapo utafinika na utasubiri hizi mbaazi ziive hadi zikauke yale maji yote. Na huku tunachemsha tui zito la nazi. Hili ni tui zito yani, halijaekwa maji. Hili ni ile tui la kwanza, lile zito kabisa. Utalichemsha hadi liwe tayari, linachukua tu kama dakika 2. Baada ya hapo unaliapua ili liweze kupoa. Na huku tunaangalia mbaazi zetu zinaendelea vipi. Bado ziko na maji, unafinika hadi uone maji yote yamekauka. Maji yakishakauka kama hivi sasa unachukua tui lako na unaweka juu yake kama hivi. Hapa bado ziko jikoni. Ukifanya hivi ili tu litaweza kuenda chini zaidi na mbaazi zako zitaweza kuwa nzuri zaidi. Baada ya hapo unaepua mbaazi zako, unasubiri zipoe, unakuja unapakua, alafu unaweka tui lingine juu yake kama hivi. Na enjoy mbaazi zako kwa mahamri ama kwa chapati. Bye.